whatever you want, kweni. Wewe, endelea na hiyo ufala unajaribu kufanya. Mwambie madama utafurahia. Na leo umewatuma ni Makena. Ulifanya mistake kubwa sana. Kuiba do yenye Zula libreak ya argument. 100 million. Lazima irudishwe in full. Lakini... Shut up! Yamaza, nani amekwambia uonge? 100 million. Lazima irudishwe in 24 hours. Sawa, umesikia? 24 hours! Lakini wewe, wewe Amber! Unalala? Na mume watu. Makena. I'm sure tunaweza tukazungumza, we sort this out without kuipeleka hii mambo mbali. Amba, ulilala na mume wangu, ukamuua ili uweze kupata mali. Sasa umekuja kulala na huyo mume wa mtu, umuue ili uweze kupata mali. Si ndio? Mama's been fooling around with Alex. Alex, the lawyer. What? That's lawyer. Are you for real? Do you now see why I'm devastated? Mom, na Alex. Mom was cheating on dad with Alex. Not a dad ali tuacha kenda katafuta family ingine. A family that he cares for. Kwenye jumba